tuende mtoto wangu. Asante. Sumesha bonga. Kama ni pazuri sana. Sasa tafutia tena asante sana. Sasa nataka nikupe ufunguo. Yeah.
jisikie na enjoy the world. Kama una maisha ndio mnaishi nje pale kwa mwanangu. Hakuna siku moja roho imeniuma.
wengine wanekalia kule pombe. Mungu anamubariki ka kazi kadogo, akose kujiorganize, familia libakia nyuma huko, anakuwa tu pombe na wanawake. Na mijini ile magonjwa, hautaisaidi. Nazani mungu unafataka kumanize, hapa shirote tu unafata, Afrika decide, iko parmi mapeyi yenye, inaongoza kwa malaria ya HIV. Sida. Sasa naomba kwa maki. Yes,
Sasa, anakuja tu anaingia sasa kwa mwake tu. Sasa kuna tatizo.
Tangua kwanza. Manake huko nafua mimi si akuelewa. Naona.
I'm not going to do it. I'm going to go to the house. A partir de ma coûte, tu fais ce business. Tu vois, tu vas te faire ça dans la tête, tu vas te faire ça. Tu vas te faire ça. I'm going to go to the house. Anakataa tusitumike, anatusaidia kila kitu. Kwa nini unataka tumike?
Wewe unataka tumike wewe. Tulikuja mwe mgeni tu tutumike. Miezi ngapi tulitumika tulipata nini? TV ya bure kile kitu cha bure tunakaa tunaenjoy na ngata tumike nini? Sasa mbona kama hii vitu natuambia ndio inaendelea kabisa? Kama sio maendeleo, sasa katafuta maendeleo ya. Maki wewe kabisa. Nini? Sawa. Basi, tabakia basi kwa nini? Lakini mimi ni maisha hapa. Unajua sasa kila saa kidogo na kidogo unafanya? Maana ni kwa au riziki. Mungu asante. Jambo. Huyo mama anakusaidia. Anakuwa na roho nzuri sana. Lakini msaada wake zaidi atakuta mtu. Msikiliza. Mimi nakusikia. Msaada wake natufanya kuwa vivu. Tusikia kugala mbo sabu singa wandufu. Kwanza mziki. Sasa nani, leo nani, leo Haidi, leo msada pia. Uwa maweza. Iyo, yana zonka kia. Kwa kuja na usi. Tunapatia nyumba nzuri sana. Tunaishi vizuri sana yangu. Unasema? Unatupatia nyumba nzuri sana. Na tunaishi vizuri sana. Na mimi napenda kuishi vizuri. Nataka muishi vizuri zaidi. Yaani ni yangu nataka muishi vizuri zaidi ya hivi tunavyoona vizuri. Ya madeo. Huko watu wanaumbiwa. Mwanamume.
Okay, sure. Yeah, go. So, Salaman,
karibu tena ni ndoa wote ni sawa. Sawa. Ujumbe wangu. I'm going to go to the house. Mwaje wewe niko mtoto. Ah, sasa nasema mkubwa. Wakati alikuwa hapo na ongea ukakaa chini. Kwa nini usubiria mimi ndio naanza kuniambia sasa mimi? Hapana, na hiyo usiongee na mimi sio sasa kule juu. Nikisema wewe tuzeni tu pata nje ni mimi. Heshimia tu ndio ni nyamaza vile. Mimi asiongee sisi kile ndio unaweza kuja vile. Mimi niko na bibi na mama. Sina na mimi nimekuwa yaani. Eh. Wewe na mama yako wewe. Kama unaweza hivi mimi.
bila kazi aliko mama. Mama pasha shukuri. Sianja. Na mim, tá de casa, eu não quero me desapartar de ID.
Sasa wewe ujikaze ufanye mbio mbio muda wote upate ID. Kuna wapo kosa amependa. Tuko na lazima mtu mwenye tukijika naye tumfuse kisiri. Alifanya ile ID. Sasa ujikaze fanya mbio kurudi na usaidie. Okay, sawa. Tutamalisha tutafanya kazi. Asante. Lakini merci sana kwa assistance yako. Asante na wewe. Asante. Acha mzuri. Nalala mnyumba, chakula hiko, usha jangaisha naisha na makazi. Utachoka maini, hakuna atapatia kazi. Sipendi hiyo maisha, sipendi maisha kupakia chenu. Mwisi kuzaliwa juu nipakia chenu. Unapenda maisha gani sasa? Mwisi ni maisha tu maisha. Sawa, tafuta kazi kazi, tumike, mimi niko sawa hapa, niko sawa. Kazi, lakini natuka kule ho. Inchi shaka tena kupatia watu nane wana mapapie kazi. Sasa tufanya sasa. Fanya. Mungu lazima wakuta. Sasa lazima tuishi tu kwenye mwana wakia. Uwe ni sabi. Mungu na kwenye wakia. Mungu na kwenye wakia. Sikia kwa mendo ya mbele ni kabisa. Staki kabisa. Sasa kama tele kwa fanya sasa. Fundu miki. Wapi sasa. Uzi mwana itawa izalo la beo kuna ID. Aite toa. Hakuna. Ikala chini tukwe kwa zile tuko tunapata ya mburi. Naona. Ni sawa tu. Bila kwa makazi, sushi ndio chakula mbaya mpaka ID. Achana nayo. Achana nayo. Unakosa nini? Tuko sawa tu. Utazunguruka. Zunguruka. Mimi naona kabisa. Wewe zunguruke, utamaliza utatoka hapa Debe, utaenda Pretoria, utaenda Joburg, utaenda Kumapori, utazunguruka, utaenda huko Kongo. Zunguruka. Sanjifanya ndio kuzunguruka. Kazi. Mwisho kwa vyo utakuku mpaka ID. Mwena kazana kazana. Kazi. Kuna vijana wazuri hivi angalia. Yani misha pendeza saibu. Mwena ndefu. Kwenye. Mwena onekana kama siku teni. Kwenye. Ndefu sex na shiny. Ya mwena kwa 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 kwa. Ya
Deixar mais, né? Olha que se nós aguardamos para dizer. Assim, na tua saída, moça da caminha. A nós aguardamos tu voga, olha que se mina do guarda dos que eles a metendo.
kuna chai na siafika. Mbona kuna kula wewe peke na ndo? Maana ushamaliza mkate wote. Ushamaliza. Sasa, mimi chama kwa. Maana kuna kuroga tu chai huko na kuna tu wewe peke. Mtu haiko na kuleta mikate yote na kula mkate tushamaliza. Sasa mimi nakula nini? Maana utakuwa tu wewe peke mwa nyumba. Na wewe ulifanya jana sikia nikwambie. Ya madogo maana yake nakwambia jana nisirika mbaya sana. Wewe unaingia nyumba ugonje hata unafika na nasema movie. Unaangalia angalia tu unatoka. Jana nisirika mbaya sana. Sikiliza. Kusirika na Ramado. Hata nisaidia kitu. Kwanza wewe uko wapi? Ulala wapi leo? Nina nyumba. Sasa ndio nikuweza kuja niambia ndio ulala nyumba. Si ndio nyumba? Nana. Ona, timu. Ifoko na dada. Ya madu nasema nakufukuza mwa nyumba. Mimi nakwambia hawezi bwana kuja unaona watu tasalimiana. Ya madu sasa hivi ya mingi sana. Lakini wako nafanya wapi unaangalia tuko mwa nyumba tasalimiana. Usha ifanya kwa nakula kula wapi sasa hivi watu waviko. Ya madu sirika sana. Na sema usiende ndani tayari. Kwa nani ndio kufukuza? Sikiliza mimi nikataa na kufukuza jana ya madu. Sikiliza wewe team. Hakuna usikiliza. Ya madu sirika tena sana. Na sema ukiende ndani tayari atakufukuza utatoka utaenda. Acha mchunga na wewe. Peni sisi na jina ya Mado. Eh, sitaki tena. Mimi nilikuwa nikataza. Na unisema ndio mwaacha kufukuza. Kwanza sikuta. Mimi. Wewe kuwa mimi. Ndio sasa. Kwa masikini maisha haiko mzuri kabisa. Kila mtu atakuzarau. Upitie wewe nizarau leo jinsi na kile. Na juu maisha inabadilika. Mbele upitie kwa maisha miaka lakini hivi juu anapata hii connection ya nyumba. Anza niambia manikote kwa mwa kabisa. Tika mnivangu nikamatea kisu wa nyue. Umasikini mbaya kabisa. Umasikini. Pauvreté vraiment, pauvreté na baka amuri yote. Umpeti kabisa ni nikamatea siku mwa kisu. Ini umefutu niyami kabisa. Ifu minama kabisa. Juu. Katika tetu mina upeti mwa siku ya kufa mwenu. Inchi na nisarawalisha kabisa. Ule mama wame, Mungu atamulie. Sawa tu. Sana, unatafuta kwa nini? Yule mdogo wangu aisha kutoshelea. Ha?
Umesahau kutoka. Usimtoe ni macho yako hiyo. Kwanza unanichanganya sana. Umejisahau yani. Si ndio? Mdogo wangu. Lakini wewe. Wewe baba vipi? Mama kitu gani? Hebu achana na mimi nimeya kuita mama. Kama unatusaidia hapa tu na tuanze kusaidia. Kwa hiyo wewe mimi kuleta hapa, kwa hiyo wewe unataka uniteste. Ah, mimi kabisa. Nasema hivi, sikiliza. Mimi napendaga nikiongea na mtu tuangaliane. Unachoniogopa nini? Unaogopa nini? Muangalie kwanza. Naona wewe unasikia? Sikiliza. Sasa naona unacheza na moto. Nadhani hali ya kukaa mundani ishakuishia, si ndio? Unaamka kwenda. Sasa sikiliza. Kama unajifanya kidume sana, ndani pamekushinda, ishakwambia pamekushinda. Ndio nakwambia hivyo, mimi ndio yama ndio. Pameshakushinda hapa. Sasa utafanya nini sasa? Unauliza nitafanya nini? Utakiona kitakachoendelea. Wewe mimi nimeshika mpini, wewe umeshika makali ya kisu. Tukivutana nani ataumia? Unakijua kisu? Unakijua kisu na kuuliza. Sasa tuvutane, mimi na mpini, tuvutane nani ataumia. Wewe shika kwenye makali ya kisu, mimi nashika kwenye mpini. Tuvutane, tuone nani ataumia. Sasa wewe baba, fanya utafanya nini? Mimi siogopi kitu. Lakini mimi nimeshachukia sana kwanza hata kubakia kwenye nyumba yako. Kweli ni mbuzi. Mbuzi ni mbuzi, hawezi kuwa ng'ombe hata siku moja. Ya Tino, ushamaliza. Okay, na kuja hapo sasa hivi naomba usiondoke na kuja. Hii ni maisha mbaya. Wewe fikiria mara hizo mara mbili au mara tatu, umesikia eh? Nakupa muda. Nakupa masaa haya. Unajua kwa sababu? Look at me. Unajua kwa sababu nakupa masaa haya matatu ujifikirie nataka jibu. Kama wewe unataka kukaa mundani, kubaliana na mimi. Kama maisha kukaa mundani yamekushinda, umesikia wewe? Mwangalie kwanza. Mtu ulikuja ume sinia umekonda, sasa hivi unang'aa, unaweza kujifanya kidume. Sasa nishakwambia unipe jibu, mimi naondoka. Ni mjinga kama mimi, babako nilitembea sana. Je, ulikuwa etazi? Suis arrivé en Angleterre. Partout je voyage. Mimi na Afrika d'ici de chez. Ni mainchi kubwa inaendelea. Kuna mambo mengi sana. Nilikuta batoto ya benzetu wengine anakuwa ba Mario, unajua Mario? Ndio. Ndugu mwana kijana na nguvu yake yote akose kutafuta maisha, anaenda kuikalia mwanamke. Mama anaweza kuwa sana mama yake. Jume mwanamke anajiweza iko na pesa na yule yote sinya uvivu. Sana pena nifungue masikio. Ndio naenda kule. Mungu anasaidia. Tuko hapa hivi tunakaa. Tunaanza na mimi na simu sijui. Ya, niko naita Tino. Sina nenda. Anachukua kwa chini anaenda ndio kidani vitu vidogo. Sababu kama kwa sima azoto anataka kutoka. Ya. So na mchunga anakuja sasa. Ya. Ah, Mungu anasaidia ya madu. Niko utakunya nini? Lakini vitu vidogo. Okay, niko okay but ni sifungua tu sifungua. Ah, ya bado. Niko na mdomo tu. Hausi kaingia mwenye nyumba. Ni siri.
Eu não sei se você está aqui. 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 E
Tuwajini siku za kuenjoy hizi. Ya, unajole rofu usha mtimua, mtu anabakia na uvivu, nyumba kubwa, usha niko mimi mwenyewe. Sema, fanya mpango basi. Ya, sawa sawa. Ya, njoo. Hivi njoo sawa kabisa. Uja, makosha banapana umu, maneno mingi sana, vuruga vuruga vitu, aeleweki. Mtu anambia tulia, aseme, oh, nilisoma na tafuta kazi. Tafuta kazi apate maisha. Sasa hiyo maisha yake, itatoka wapi sasa? Boo, sijui, mie nilisoma na tafuta kazi. Hii kazi maisha sipendi, hivi anaenda sasa. Unaambia sasa, kweli atapata maisha. Oh, ndatumika, ndafanya hivi. Afanye sasa kazi tuone. Fasa kazi tuone sasa yeye, hivi ndio kutafuta maisha. Atafute maisha sasa. Mie niko tu hapa. Unaambia mtu mwashika kufumilia maisha ya rama. Anapenda rujia maisha ya kazi. Mwache kizungu. Maisha kwa mtia kizungu ya hivi. Wanapenda tu ujigumuro. Ndaenda. Ndapana ndatafuta kazi. Nuna nini. Iza ndio kizungu. Mwache kwa hivi njenini. Mwache choka na kazi. Ndio kizungu sasa hivi. Utu. Makuwe tu hapa sawa nipa mnore. Hello? Yeah. Oh. Ya yeah, sawa mimi nakuyo. Sawa nakuyo. Okay. Unajisikiaje kuwa mbali na ndugu yako? Ah, mimi niko tu safi. Niko fresh kabisa. Uko safi kwa ndugu yako yuko mbali? Basi kwani mimi ningefanyaje? Basi mtu nikaa namshauria, ndugu yangu tulia. Hakutaka kunisikiliza. Mimi ningefanyaje? Tena sikiliza nikwambie ndugu yako ni mshenzi. Ni mshenzi kweli. Yeye hata kunipaka mimi. Kweli? Wewe unajisikiaje? Ndoa hizo sasa. Wewe wazikisi umemsaidia, unatoa kuliko tukio tunateseka. Wanatufikisha ndani, wanatupatia kila kitu. Unaona? Mimi nikaa chini nikamshauri kwa ndugu yangu kuwa hakutaka kunisikia. Sasa mimi ningefanya aje? Unaona? Kama ameenda acha ajitese mwenyewe. Hapo wewe. Eh. Mimi sina cha kufanya. Achana naye, yani sio mtu mzuri. Yaani ingekuharibu hata wewe. Poa. Nikwambia sasa kitu. Nikwambia sasa ukweli. Mimi ni ukweli uko ndani wa moyo wangu unafuta kila mara. Yaani mimi kukaa, yaani kuacha mwende nyumba. Kweli nilikuwa sikia mimi naumwa sana. Yaani wewe kuna niuma sana tena sana. Yaani mtu ana sheria kama serikali. Nikitoka dogo ulikuwa wapi? Unana wapi? Wewe unaenda ifikiria chona naongea. Nikimwambia ya mado, wewe ya mado nini? Yaani ni mtu mwenyewe aeleweki. Yaani hana mpango wowote. Yaani kila yaani kila kitu anafuatilia. Udoti anafuatilia, huko nyuma ulikuwa wapi? Ana yaani ni alikuwa ananiuzi yani nilikuwa tena sikumuoni. Sio bora hata hivi. Hivi natoka najua tena kidada nje nani atanipisa. Uko free sasa. Niko free. Sio kila mara ukifika ulikuwa wapi? Unaona wapi? Ulikula wapi? Sijui chooni unaenda na nani? Hata wewe mwenyewe. Mtu gani huyo? Mtu aeleweki. Mimi nilikuwa choka naye kabisa. Kwanza bora hivi basi. Sasa aende. Alikuwa anisumbua sana. Nilikuwa sina amani. Leo ndio sio nimekuja nyuma hivi. Anapiga kibao. Anafika kunigusa mimi mwilini. Wana nakwambia nafika asubuhi na utaona nakuja kunywa majira ya sijui nafika zikati baada naambia wewe unajua bei ya mkate. Ndio nikamwambia hii sile siko ameingia hajatoa hata salamu. Wakati naambia sasa ukweli sio kwani kamuma akafika anampiga kibao jifikiria hata na wewe naye. Wala alikuwa anaweza kunipiga mali nyumba. Kwanza nilikuwa nakaa kwa mpango wangu mimi. Sifanya hata atoke kule. Yaani mimi sina hata mpango na sitaweza hata kumuumiza kabisa. Nilikuwa nashikwa sana kama niko gerezani bwana. Jiachie, jichagure, mimi ndo mwanamke wangu. Sawa? Sawa.
sana sana. Ah, nataka nianze maisha upya na wewe tena. Yaani umeziba pengo. Unaona kama ile ulitoka hivi? Mm. Siku na baki pengo. Sasa wewe umekuja ume yaani hilo ndio utaingia tena. Sasa Thank you.
Mbona machozi yanakutoka? Ah, simajua niko nakata ya matumbo hapa na kuingia. Sina kizuri sana. Bado wewe ushi wako ndugu yangu. Mimi hata hapo kula inanishinda. Mbona mcheka vipi? Mbona unajua mpika? Unaona mpika? Nyumbani kila mtu, yani kisi unataka tule ule ule mkono kwa hapa. Wametufundisha, wametufundisha kupika vizuri sana. Mimi kipika chakula hata mzungu anafanya. Subiri hapo na kuendelea. Sasa mzungu, sikiliza. Nasikia. Ha? Naomba hiyo vitu. Yaani mimi mpaka nasikia hamu ya kula inanishinda. Inaisha. Kule restaurant tunakula chakula. Yaani hami sina. Macho tangu naanza kuchungua hata mapande matatu hayajafika, matano. Sasa hivi matunguza tunafanyaje? Yaachana nayo, mtanua, tutanua kingine kesho. Achana nayo. Kuna anavyojia sasa. Shabacho. Enaona. Kuna leta sana. Yeah, brother, what's up? Yeah, man. I got another stuff. Yeah, hurry up, man. Come check it out. I have another one. Yes. Yeah, you wanna see when you're here. Don't worry. I'm waiting for you. Thank you. Oh, man. Yeah, bro, what's up? I'm waiting for you. Okay. Yeah. So why don't you go for me? I met so much stuff over here. Oh, you can see the bag is heavy. Yes, heavy. Oh, that's good. Now let's check. Sure, yeah. Check it out. Yes, yes. Let me show you what I got. I hope you have the money. No, don't worry about the money. Not the first one. Second. Wow. And I got another one. Man, where did you buy this all this? You know where I get it, man. You don't have to worry where I get this stuff. How's that guy? No, it's fine. Yeah. I was really in need of this. Yeah, you can put it back in here. Then. Oh. Can I talk about how much it's gonna be? So how much do you offer for this? It's not like that day, bro. I need money. 20,000. What? 20,000? You can see. Yeah, no, look, man. Look how it is. 20,000 is too much, bro. 20,000. No, man. Just take. 5,000. You know we deal all the time. You know what? Now you start to take advantage because every time I call you, I don't want that. It's about maybe I want to change you. It's about business. Yes, it's a business. Anyway, okay, I want to give you this. Got 15,000. 15,000? Yeah. No, alright. But 15,000. Still. Very high, man. Just 8,000. Ah, man. About I should be phone another guy. Then I can. No, please don't phone another guy. I need this stuff. Okay. You know what? Because me too. I need the money. All right. I need the money. 12,000. No, it's fine. I'll give you 9,000 right now. Then get out. What, oh, man? I need the cash. I give you this code. I need the cash. Yes. It's what I deal with the cash. Yes. I don't deal with the. I know. But yeah. Cool down. I'll give you 9,000 right now. Then tomorrow or anytime when you got time, you can just phone me for the 3,000. 3,000 is small money. I'm giving you, man, right now, right here. I need a cash now, man. I have to go to enjoy myself. I need a cash. I know, man, I know. Alright. I can trust you. Just give it all. I think this is 9,000. This is 9,000 bucks. Then
Later on, I'll give you the 3,000. That's fine. So I'll see you. Thank you for this, man. Thank you so much. All right. So call me anytime when you got another stuff. I wanna call you tomorrow. Make sure tomorrow you have my money back. Oh, yeah. You know, I trust you. No stress. Always, we deal together. Yes. So I need my money tomorrow. Sure, man. Yeah. All right. Good. Thank you.
za UPTS, achane na ule mama, achane na ule mama upenda sikia. Ola leo iko wapi leo? Namfukuza. Hapa kumutilize. Kumutilize. Anamaliza na mutupa. Ola nyumba alikuwa anasema, nyumba mzuri alikuwa anatapa nyumba, leo anabakia kibandaoni. Nilimwambia Peti, achana na ule mama. Mtu akikusogelea pembeni yako atakila mishio mbili sote kumaliza, sote kuupandisha. Lakini huyu mama natumaliza kabisa. Tampota hapisi wapiti, tampota wapi. Tampota hapisi wapiti, tampota hapisi wapiti. Wangu, nilikimbia kule kutafuta kukosa. Sami naanza gonjwa tu. Kule mama kanizia madawa tu ya kwanza. Sali nizia madawa tu ya kwanza nikaendelea kugonjwa tena, kanizia zingine zikaishi. Kyo siku mwa tu kanikutana manake kwa sike kisu mzumo kanyambia nitoke, nitoke maja, nitaki tena. Wajino! Nasema usiniletee matatizo ndugu yangu. Sawa eh? Tulipendana lazima. Ndani mwangu sio sehemu ya kuja kufia. Unasikia eh? Tena yeye. Eh, usije kaniandika jina baya. Wewe mtu wa pili fie huko ndani tena. Unafikia wapi utanielewaje? Hey, samahani. Baba samahani. Unatakiwa uhame kabla ya mauti haujakukuta. Sasa ndio. Mimi please, naomba tuheshimiane. Umesikia? Toka nenda. Tena nakusema na sasa hivi. Yaani ndio kukaa ndani umeisha. Mtu kuna kumwacha sura kuna kuna na kusoga. Ukifa ukifa wewe mtu wa pili katika nyumba yangu, watu wanakuita ni mchana, wewe samani. Kama ndio sorry. Sasa siku sikuelewi. Sikuelewi. Tena hiyo jina likutoka. Yaani usifanye kama kitu usichokijua. Ya madogo ya madogo kwenye mdomo wako. Naomba itoke. Nenda. Kamtatu yote sikote ni kwenziu kama ni nani kama kutani mwenji. Please naomba upande na niwamu. Na hini nakusema. Unaiyo unaisikia kwa kifanya usikia. Unaisikia. He, hapa nakusema na wakisa kusika nena kutuwa mbegi lako nje. Unaisikia. Unaiuta mbegi lako nje samahani sana. Sina mda wakupoteza mimi. Nisije, no, isha kusaidia, itatosha. Yani, kwa hivyo usicheze. Tena usinyamia mbegi lako, please. Ikke
nakutafuta fasi yote nishazunguka, una telefoni, telefoni yako haipiti. So nilikwambia yule mama no mbaya kwenda kusikia mkopa. Sasa nimesikia na jana mkeo kitakuwa bien. Chuma jitu hizi vitu kwa hapa hivi kwa kwanza tafanya. Fanya ite nani, ite mgani. Ite ule vinama liu, kama ni rafiki yangu ni nani. Mbote, kamuita sai, msatu ambigo kamuita na jua mpati. Sorry sana peti yangu, sorry kabisa. Tango yo banzi makambo.